Mana wingi tu ende basi. Niki. Unaitwa nani kwanza? Naitwa Said. Said Faraji. Una miaka mingapi? 20. Namba yako ya simu? 0765550997. Okay. Unaishi wapi? Naishi Magomeni Mbujani. Okay. Tu ende basi. Niki wana wewe matatizo na sahau. Kwa shika tao pesa zao na tharau. Kuna kama wewe toka mwanzo paka nao. Niko mimi na wewe. Una pango na mapenzi na nipa. Yani paka na chulisa. Tuende wimbo mwingine. Si wema usinipe mateso ya moyo. Na sasa nimechoka kweli na simu. Da Grey. Una miaka mingapi? 22. Okay. Namba yako ya simu? 0765 Okay, Owe moyoni mwako, hata machoni pako, nikatamani kukwanza, moyangu kasita. Owe moyoni wawe, machoni wawe, moyangu kasita wewe. Leo nalivua peno nililo pena zamani, nabadili wangu mwino nami niwe furahani. Nimechoshwa na skeno vita na porokoshani. Kweli asijua pendo apendwa hapo hapa oni. Unaitwa nani? Naitwa Francis Kiliana. Una miaka mingapi? 20. Okay. Simba. Hali yangu mbaya, anifikiria akipata muda, akipata muda. Wimbo mwingine. Ilikuwa inakukuma gyo kinyona naye. Sante. Sauti sikusikie. Naitwa Shakira. Unaitwa Shakira. Una miaka mingapi? 19. 19. Namba yako ya simu? 0785 682070. Sijasikia vizuri, sitaja vizuri. 0785 982070. Okay. Tuimbie tusikie sauti yako. Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako mwanzo. Na siwezi jilaumu kwa chanzo. Kilichofanya nitazame upande mwingine. Unajua mapenzi yote nilikosa. Jackson Bridget. Una miaka mingapi? 24. Namba yako ya simu? 06. 56. Okay. 03. 69. 04. Naomba kepo mnyamaze huko, sawa? Ah, tuimbie tusikie. Natamba, natamba, kilicho nishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako. Sura yako ya upole inanivutia. Wimbo mwingine. Kila siku mimi naumia na mawazo, wapi nipate mke mwema maishani.